The Boys Club. Jealous. So mimi nilikuwa nataka kujoin Boys Club. Requirements ni nini? Mtu mwenye pesa, mwenye pesa. Kani story na do si shida, eh? Unacheki, do si shida. Kasa hii niko hapa na 2000. Siling 2000. Eh, hey, si ya 2000. Yesu wangu. Yesu. Oh, okay, sawa. Kama 2000 ni kidogo, wacha basi niongeze ifike 4000. Yo pesa. Nunua tu nayo sausage joba. Nunua nayo sausage joba ukule. Uko sawa. Uko tu sawa. Wacha basi tufanye, wacha nibonge na beshte yangu anakuanga governor. Tuone kama naweza niongezea kwa kitu. Utapata tabu. lo nyanga. Ni nini na kuwasha? Sasa ni nini? Wewe niokolea hapo kwa loan, mimi nitakuingia Boys Club. Wewe mtu, wewe. Okay, sawa, wacha dilikuwa hivi. Wewe nipe hiyo do, alafu nikiingia huko maneno kikuwa poa, nitakuingiza pia wewe. Kuna warembo bro. Pesa, sijui 1000 ama 2000. Hapo sawa, so fanya hivi, wewe nikiwa 2000. Alafu hata sahi ninakupea beshte yangu bwana na condition moja peke yake. Nikikupea usiende kutangaza. Nitatangaza kwa radio ya Kalia FM. No trip. FM Kokwenja FM ya kwa koko kwa sisi ana mambo kwa mtu story mingi hapa bana. Wewe Bruno unapenda kuchoma. Sasa anasema kikupea usiende kutangaza, ni wewe unasema kwanza unaenda kutangaza kwa radio station. Yes. Kama mtu anastuka saa hii na nimeanza tu saa hii ni sawa tu ni wewe ni sawa basi, acha mimi nibaki tu na yeye. We uchunge bwana, kitu nzito itamaliza wewe. Okay bro. So mi nimefikisha 5000. Kwani budget ya mwalimu wako ni pesa ngapi? My friend. Niambi bro, niambi mnisho bro. Unakutana na msichana tuseme saa ngapi? Saa 7 mchana. Okay, fanya hivi. Wacha nichukue calculator. Ndio hesabu isi ayas. Peleke kosewe. Akule beef fry. Na ugali. Hiyo tayari 1000 yako. Imeenda. Yes. Mutoke pale, mukevuka tu hivi. Kuna pale inaitwa Planet Yogurt. Uingie pale chukue ile kikombe yake ya yogurt awekewe mix. Elfu ngapi imeenda? 2000. Hiyo ni 3000. Go right. Unapata? Mutembee mutulie nini ifike jioni. Mwingie Java. Mukunywe kahawa alafu na bitings pale. Ile samosa ya Java. Alifu ngapi ingine tena? 2000. Iyo na alifu ngapi? 5000. Bado macho yake meupe pepe. Ata ukitaka kumumba chochote ata ujua asiye wapi. 6. 6 iwezaenda na hakuna dalili ya wewe kumgusa hata mapaja. Hata mapaja tu kumgusa tu hata dalili. Wache tu hapo. Si ufanye hivi, nifanye ito a favor. Wewe nipe dude mana fit kwa budget yangu. Mwanamke ambaye anakunywa Guinness 2 kubwa. Sasa hebu ni show budget yake ni aje. Oh my friend, kwanza muishi kutana saa 5, saa 7 lunch. Budget ya lunch hauna. Budget ya yogurt hakuna. Budget ya Java hakuna. Nyinyi direct na ndio Tribeca. Chukua Chrome. Vodka 1000. Baada haijafika katikati. Yeye mwenyewe tayari ameanza kukupusu. Na hiyo 1000 umetumia.